Meitwa meneja katuni kwa sababu kama tukiona promotion ya ziendelei utajua huyu anatuletea ukatuni. Eh bwana, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Sio vera. Ya ni sawa. Nikwambie kitu kimoja. Unajua Kaju, lazima nikwambie kitu kizuri sana. Sawa sawa. Unajua yani kuna wengine kabisa, unajua haya mapenzi bwana nayo pia ni mtihani. Kama hujaweza kuyahandle vizuri inakuwa ni shida. Unakuta mtu anaweza kusema tulikuwa tunaelewana vizuri tu. Ila aliniomba hela tu tukavurugana. Sasa jamani wewe unajisikia mwanaume asomba hela, mwanamke asomba hela wala anogi bwana. Hilo nalo neno. Mwanamke aombe hela hata akupi hasira. Eh bwana, brother mambo vipi? Uko fresh eh? Bwana hiyo style gani mwanangu hiyo nywele hiyo? Mr. Rodman. Rodman huyo bwana si mchezo. Huyu mwenyewe si anaitwa Rodman huyu? Huyu mwenyewe anaitwa Rodman, si ndio? Bwana Rodman, karibu tena soka. Asante sana. Hao sio. Leo umekuja kutambulisha kopo jipya. Leo mwanao nimeleta kopo jipya lingine. Moja la nguvu ya. Moja. Bwana side twende kazi kwanza Rodman, tuone Rodman, maana Rodman yule msanii fanya. Alafu tuone vibe lake zaidi likoje. Tuweze tu mwanangu. Twende kazi Rodman. Amoja. Mimi nampenda yeye Zaituni. Chaguo langu ni yeye Zaituni. Mwenzenu sina mwingine Zaituni. Wauni Zaituni. Shemeji yenu Zaituni. Namuona Zaituni. Siamuona kama yeye. Majita Zaituni. Shemeji yenu Zaituni. Siamuona kama yeye. Sendi ya jela Zaituni. Nimemuona Zaituni. Siamuona kama yeye. Zaituni mnamuonea bule. Wala hakuniweka mtu kule. Ekitabasamu lake mdomo ni mwanya. Mtoto alivyojazia. Twende tena. Zaituni mnamuonea bule. Wala hakuniweka mtu kule. Ekitabasamu lake mdomo ni mwanya. Tena. Tena. Mtoto alivyojazia. Twende tena. Umo. Zaituni nikiumwa ananiuguza. Weka tena, weka tena, iboy. Zaituni nikilia ananibembeleza. Jamani Zaituni. Siamuona kama yeye. Nimemuona Zaituni. Wala sina mwingine. Wauni wangu Zaituni. Siamuona kama yeye. Yadili mkoma Zaituni. Wala sina mwingine. Na we boga Zaituni. Siamuona kama yeye. Nimemuona Zaituni. Wala sina mwingine. Walinambia kwamba niachane naye. Zaituni nikicheche niachane naye. Wanaloza kukunja. Hey, wana, kwa hiyo Zaituni tena. Zaituni hapo nimesikia Zaituni ni ndugu mmoja ambaye akaji vipi? Ndugu anaekaa kule bondeni. Sasa kwetu kule Tandale kule mtoni kuna mdudu anaitwa kicheche. Okay. Akikungangania huyu hapa. Ndio. Atoki. Sasa unajua ni Rodman amesemaje? Zaituni ndo nani? Zaituni ni msichana fulani. Kwa hiyo ndo wako huyo. Yaani ngoja hapana, so yaani yaani asinyimbo imeimba imembaje pale kwa sababu subiri basi kwanza nakwambia. Au sio? Umeimbaje pale? Zaituni au sio? Yaani kama sio msichana fulani mbele au sio nimetokea kumpenda sababu yeye anachoka vizuri. Okay. Yaani kama mimi Mama Rufaina. Yaani maana watu wanachoka, Kaji wanachonga sana. Yaani Kaji wanachonga sana. Zaituni kicheche mara hivi. Unajua? Bwana mimi nimefika kwake. Unajua kidevu. Ananipara sana. Ananifanya mimi nitamani hiyo jambo la watu ndoa. Karibu. Sababu sijawahi kumsikia analalamika kidevu. Mama umetisha. Na mimi sijawahi kumlalamikia kidevu. Japo mkoo wangu sasa hivi simuoni hapa. Babake na simuoni, basi nimekuwa hata siongee ongee. Ba mkoo alivyokuwepo hapa. Bamko alipokuwepo hapa babake na. Sasa hivi unajua bamko yuko wapi? Side mtoto tani. Side mwanao anaitwa na. Nampenda yeye Zaituni. Hatuwezi kumuona sasa. Bwana Rodman, karibu karibu. Kwanza mimi naweza kusema kitu kimoja. Rodman hii nyimbo amefanya duke, si ndio? Amefanya duke. Duke ukimuona duke mwambie Kaju anakutafuta sana na kesi na sisi. Hamna noma. Sio. Bwana safi sana.
Hii YouTube tunakupataje? YouTube naenda kama Rodman. Au sio? Yeah, ukiandika Rodman pale YouTube unapata. Unakuja. Eh, na una subscribe pale. Watajie namba za simu. Ah, namba za simu ni 0717 0717 14 20 20 40 40 0717 mwisho. Au sio? Wataje tena. Taje tena. Ah, namba za simu ni 0717 20 40 0717. Eh, bwana safi sana Rodman. Karibu sana kwenye kibati, tunaondoka kama hivi. Asante sana. Tuko pamoja bwana. Tunasafi. Eh, dunia. Zaituni nikiumwa ananiuguza.